Samani tulikuwa tunaimba nyimbo kwaya sote tisidi nzima ilikuwa inaimba wimbo moja. Siku hizi iko digitali. Digitali ya muimbaji anakuja yule anatufunza mwalimu. Anatufunza sahi anatufunza hivi tunashika nyimbo alafu anapeleka na tuenda na tunashoot. Shoot. Tuna record. Asante kwa kuchagua Adventist Show TV. Subscribe, share, comment ili upate matukio na vipindi vinavyokujia. Mambo vipi, karibu sana kwenye Adventist Show TV. Mija na langu ni MC West, and of course I'm the test that you like. Siku zote kumbuka kwamba Adventist Show TV pamoja na Sacred Ministers mtazamaji wamejipanga kuwa na misheni kubwa sana katika maeneo ya Nakuru. Kwa hivyo mtazamaji, naomba uweze ku support misheni hiyo ili kwamba tuweze kuja pale Nakuru, tuweze kuhubiri injili katika maeneo ya Sakaitimu pale. Na kukaribisha tena mtazamaji, manake leo hii nakuja moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Kisii, eneo likiwa kwamba ni Itibo, ambapo nimekuja hapa kwa ajili ya shughuli moja. Shughuli ni ya launch, ambapo church choir ya kanisa hili wanafanya launch kubwa sana siku hii ya leo. Kwa hivyo mtazamaji, ningependa kuweza kuzungumza na wana choir hapa na pale, tujue kwamba labda uimbaji wa kitambo na uimbaji wa sasa hivi labda tofauti ni gani. Kaa ange mtazamaji hadi tamati. Basi mpenzi mtazamaji, ni kwamba nimepatana kwaya hapa, kwaya ambayo imekuja hapa katika eneo hili la Itibo. Ni kwaya inayojulikana kama inaitwa Bogeche Church Choir. Bila shaka ni kwaya ambayo inatoka ama Sege District, Gesabakwa Station, and of course South Kenya Conference. Kwa hivyo niko nao hapa, ningependa watuambie kwamba labda uimbaji wa kitambo na uimbaji wa sasa hivi tofauti ni gani. Naanza na Mulisia Elder ambaye yuko hapa, tuambie jina lake. Mimi kwa majina naitwa Elder Dickson Mawalo Mwindi, kutoka Bageche Stia Church. Kwaya yetu inaitwa Bageche Church Choir. Tuko na waimbaji 20. Tunaendelea kuimba nyimbo hizi cha saki Adventist. Okay. Samani tulikuwa tunaimba nyimbo kwaya sote tisidi nzima ilikuwa inaimba wimbo moja na nyingine naimba hiyo wimbo, lakini siku hizi tunasitunzia nyimbo zetu na tunaendelea. Nyimbo zetu tunasitunzia, tuko na mwalimu ambaye anatufunza. Unasema wana compose sasa song zenu tu. Right. Jina langu ni Mary Gabriel. Kwa yangu inaitwa Bogeche Church Choir. Na shiriki huko, tunashiriki waimbaji wako 20 hivi. Leo sasa tumefika hapa kwa Itibo launch, walitualika. Sasa tuko na furaha sana kufika hapa. Kwa hivyo sasa hizi nyimbo zamani tulikuwa tunaimba nyimbo moja na tunapeana copies. Unaenda una copy, alafu unaenda unaandika, unaimba usiku mzima unaimba ndio sasa ushike maneno. Usiku mzima. Alafu ukikucha asubuhi unakuta iko kwa kichwa. Sasa unaendelea na nyimbo. Lakini siku hizi iko digitali. Digitali ya muimbaji anakuja yule anatufunza mwalimu. Anatufunza sahi anatufunza hivi. Tunashika nyimbo alafu anapeleka na tuenda na tunashoot. Tunashoot. Tuna record. Sasa tunaonekana kwa TV kama hii leo. Sasa hii TV yenu inaitwa Adventist Show TV. Adventist Show TV. Sasa siku hizi tuko na digital, maneno digitali ndio iko. Right. Asante sana. Thank you. Asante sana. Labda kwa mambo na uniform, mimi unaweza kusema aje? Mambo ya uniform. Kitambo na sasa hivi. Kitambo uniform ilikuwa tu moja. White na black. Kila kanisa white black. Unaona? Na kwa district ilikuwa tu kwaya moja kama ama sege. Ilikuwa naheshimiwa sana. Yaani hata matanga akikuja kwa kijiji ama sekondi yo yenyewe inakuja. Lakini makanisa nyingine hawana nyimbo. Kwa sababu ndio peke yao walikuwa na kwaya. Lakini siku hizi kila kanisa iko na kwaya. Kwaya.
tuna shooti, tuko na ma uniform kwa sababu ya shooting. Sasa leo leo kuna tofauti sana. Alright, asante sana. Asante sana. Kama hakuna yote ambaye ana jambo, sijui kama kuna mwenye na jambo. Alright, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Tumeweza kuzungumza hapa kujua kwamba labda kitambo kulikuwa vipi. Ukitazama hapa hawa ni wa kitambo, wanaelewa mambo hayo. Mimi mwenyewe siwezi nikajua. Mimi ninajua kikanyagi. Mimi najua kikanyagi. Hivyo hivyo ndio najua, naelewa hivyo. Kwa hivyo sasa hivi nasema asante sana kwa kuchagua kipindi hiki. Jina langu ni MC Wesi. Hadi wakati mwingine.